Bana, kuna vitu tulisoma tukiwa high school na primary. Hazijai nisaidia maisha yangu yote. Kipata ile binomial nomenclature. Binomial nomenclature. Hiyo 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 hiyo. Hiyo nisaidia wapi? Kuna kitu yote nisaidia. Alafu tena kulikuwa na ile nyika plateau. Iko wapi? Kwa geography. Watu wa nyika plateau wanaishi wapi? Wewe unajua penye wako? Nyika plateau. Unawahi waona? Iko wapi Kenya? Sijui. Which county? Sijui. Unaumuka tukipima barabara. Unapima paka na huko kwa bridge. Unapiga kona. Unapiga kona. Mimi naenda kwa engineer. Hiyo ni homestead. Unalenga homestead. Nilikuwa najua mimi ni engineer wa barabara kabisa. Lakini saa hizi. Lakini saa hizi. Saa hizi. Nenda walipatia wa China huko. Lakini kuna vitu vilisaidia. Kama gani? Ile chemistry ile titration. Titration. Watu kwa bar. Nakwambia walevi. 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 Kanusu na maji. Chrome. Kanusu na maji. Chrome. Wewe unapima. Watu wa tequila. Inaungua washisha. Shisha. Makaa. Makaa inapimwa.